Wakati tulikuwa ngakure kwa board tukasikia mripuko, tukaja kwa haraka tujue vinye kumeenda. Wakati tulifika hapo tukaona kuna mtu amegongwa na hiyo tank, akawekelewa pale juu. Watu wakajaribu kumuokoa vinye wakijaribu vinye wameweza. So tukakuta mtu akiwa amekelewa pale juu, tukaambia kwanza tuondoke, tukaondoka. Alafu sasa hawa watu wakamuokoa, wakamweka kwa gari, wakampeleka hospitali. For now hatujui kama mtu wako uhai ama ashaenda. Abadilisha haya matangi kwa sababu alikuwa ameweka matangi mengine mapya. Kampuni ikawa inashughulika kutoa hizi mzee ili waende nazo. Kunapofanyika kasi kama hii, ningependekeza kuwe na uangalifu zaidi na hata kuwe na hata security, na ili wakati kazi kama hii inafanyika, kwa sababu mlipuko huu ambao ulilipuka leo uko karibu na nyumba kubwa sana ambayo pengine ingefanya kuwe na maafa makuu na janga liwe kubwa zaidi.